Nipe mambo. Bwana mechi umeionaje? Mwanangu mechi ka Ulaya tu. Simba. Kama ile ball position, ball control, ball power, ball nature, ball goal. Simba yani. Umetinga hatua nusu finali unaenda kukutana na watani zako Yanga. Hapo kwa mechi iliyopita umekufa bao moja. Nasema hivi na hiyo akaloge. Hiyo watu wamerelax. Ile mechi iliyopita watu wanasema tutacheza kama mpira kama Ulaya. Wao wakajizatiti wakaenda wapi? Waende tena wakaloge. Mchawi fula yake nusu saa tu. Ndio maana na hivi atapata tabu. Hata kama kiloga sasa hivi atapata tabu sana. Uchawi una mwisho. Yaani atapata tabu sana, atateseka sana. Sio atamloga nani Simba pale. Sio atamloga nani? Hawezi. Wataweza goli. Watashinda goli. Na mambo yao mbeleko yale. Mambo yao mbeleko yale. Mchawi siku zote mchana kwa mzuri. Nasema hivi, na mimi nimefurahi kwa sababu nilikuwa naomba tukutane kila sehemu. Nimefurahi sana alhamdulillah rabbil alamin. Nimefurahi sana kukutana na wajinga. Maandishi, sisi tumefurahi kitu kimoja. Umesikia ndugu mwandishi, tumefurahi kitu kimoja. Tumeionyesha dunia. Azam walisema Simba inabebwa. Mpira unachezwa hadharani. Kila mtu ameshuhudia. Dunia mzima imeona. Tumepiga nusu uwanja dakika 90. Tumefanya tunavyotaka. Sisi Simba. Nasema hivi. Yanga ndio wamevubua mpaka makocha wao wanaharibu. Yanga wale ndio wamefanya mpaka makocha wao wanaharibu. Kwa nini? Kwa sababu wamewapa pressure. Akishinda Simba tu anawalaumu makocha. Makosa yao yamefichwa. Hata ukiangalia kila makosa Yanga ndio anaongoza kubebwa na marefa. Lakini yeye alikuwa hayaoni yale. Magoli live mpaka polisi kwa anaachwa hivi wazi. Mtu anaingiza goli kwenye mlingoti anaambiwa kukona. Umeona vizuri sijue, lakini wao wafikirii. Simba akifunga, kabebwa ndio matokeo yake, sema refa anaonekana hafai, wanafungiwa kwa sababu ya wao. Mwandishi, mimi na kwangu ni moja tu. Mimi nawaomba sana Azam, msemaji wao, atuheshimu. Simba ndio mabingwa nchi hii jamani. Simba ndio mabingwa. Leo tumeonyesha uwezo. Watu jua sasa ndio mabingwa. Yeye anaongea sana, tunabeba wapi? Mpira ndio kama ule. Simba kama Barcelona, Simba kama Real Madrid, yeye anatuletea habari zake. Mwambieni huyo msemaji wa Azam, Simba ndio mabingwa nchi hii. Tumeonyesha kila kitu wanachokitaka. Kwa nini Yanga? Tunawahitaji sana Yanga. Mimi kwanza nawahitaji sana hao Yanga. Nataka waingize mziki wao mkoko. Sisi tunahitaji wasituloge tu, wacheze mpira kama tulivyocheza sisi. Jamani, dakika 90 nyingi wanakula tatu hao. Shabiki wa Azam